Dawa sawa. Aya, tuendelee, tuendelee. Sasa, gimada wachi nujo kama, wawe uruweche mangenye, waketu uruwetu wakumu waketini. Wawinjile uru, wapa. Akuongra. Akuongra gini ngedawa chupa. Akuongra. Teacher deck sa chien, ginus. Teacher deck. Elolwe TV. Onge chengmane chako chonber kala. Kata slaiku ine moluonga. Kata omena mitmachal nade. Kata ngoe matimre. Nyakane chako chonber. E TV mane? Elolwe TV. Teacher di. Teacher deck. Chakre sadika sadi. Sa chien, ginus. Rara chaka su. Ya? Abroko. E chandruok hii Nairobi unafikiria watu walikuja kukujengea nyumba kwa ngia vile unajisikia tukidwe chokiwa kile kitakuwa ni bill martin mind your own business somo do you have the required fees amount school fees principal by next week school fees itakuwa imepatikana yote mari ba Hera? Lini? Hii Saturday? Sawa. Tunaenda wapi? Nenda kupeleka first kwa five star hotels. Nipeleke anything unataka. Just order. Odiore mamoko. E bombe duto. Jaluo en jaluo. Oyombe. Mbeche. Nyarkusa. Rosa. Kod joma moko. Chako chon ber.